kwake nitang'ala. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Kama kiti chake vivyo ni yake hadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipepa ari tena mbinguni nikae. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Baba Mungu katika Kristo Yesu, nakushukuru kwa zawadi ya wokovu ulionipa. Nashukuru kwa pendo lako la kwenda pale msalabani ukautoa uhai wako
kwa ajili yangu. Huwa na tafakari kile napoitwa leo. Bila neema hii ya wokovu, mimi ningekuwa wapi? Yamkini ningeshakufa, yamkini ningekuwa hata gerezani. Hakuna kitu na kushukuru Mungu kinaitwapo leo, hata wewe ni shahidi, zaidi ya wokovu huu ulionipa, zaidi ya neema hii. Ndio maana inasema msalaba ndio chanzo cha mema. Mema yote nilionayo, heshima yote nilionayo, chanzo chake ni msalaba wa Kristo, kwa kupatanisha. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Msalaba wa Kristo Yesu ndio umetufanya kuwa hivi tulivyo. Asante Yesu Kristo, asante kwa upendo mkuu, asante kwa kutoa maisha yako, asante kwa kudhalilishwa, ukatemewa mate, ukafanyiwa ziaka pale msalabani. Lengo nipate mimi mtumishi wako, lengo nipate mimi mtoto wako Nelson. Na kushukuru kwa zawadi ya wokovu, na kushukuru kwa upendo na msamaha mwingi. Leo dunia iko salama kwa sababu ya msalaba. Tunaishi, tunatembea na kuwa na uhai wetu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali sisi kwetu ni nguvu ya Mungu. Usione tuko kanisani asubuhi, mchana, jioni. Usione tuko kwenye mikesha. Tunajua siri iliyoko kwenye msalaba wa Kristo. Akili zetu zimebadilishwa, fahamu zetu zimebadilishwa. Hatukuwa hivi, hatukuwa hivi. Hakuna aliyetamani kuwa karibu na sisi, lakini tulipokutana na msalaba wa Kristo, Yesu alifanya vitu kwa haraka, alivifanya kwa wepesi sana. Wazazi walishindwa, walimu wetu walishindwa, ndugu na jamaa walishindwa, lakini Yesu alifanya kwa wepesi sana. Nisaidie niendelee na wewe Yesu mpaka ujapo. Yesu, nishike mkono mpaka ujapo. Nisiusaliti msalaba, kwa vile hukunisaliti, hata mimi Yesu sina mpango kusaliti. Kazi yako ni kunishika mkono tu kwenye ujana wangu huu, kwenye ubaba wangu, kwenye uzee wangu, mpaka ujapo Yesu, mpaka ujapo nikae na wewe. Mshike Yesu ndugu yangu, usimwache. Yeye hakukusaliti, alikubali ziaka, na wewe kubali ziaka. Kubali matusi, kubali kutengwa, kubali kudharauliwa, kubali kufanyiwa kila aina ya uchafu. Hilo simwache Yesu. Simwache Yesu kwa sababu ya ndoa, simwache Yesu kwa sababu ya mchumba, simwache Yesu kwa sababu ya fedha. Usimwache Yesu kwa sababu yoyote ile. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, kwa kuwa umeshaiona siri iliyopo kwa Yesu na umeuona wema wa Yesu. Usichomoke, iwe jua iwe mvua, kaa kwa Yesu. Sioni haya kwa Bwana. Siwezi kuona aibu kumweleza Yesu, siwezi kuona aibu kutangaza habari za Yesu. Wengi wanafikiri wako vile kwa sababu ya elimu zao. Kama ni elimu, kwani ni wangapi tumeona ni maprofesa walevi, wengine ni madaktari bingwa, wanajua namna ya kujikinga wasipate virusi vya ukimwi, lakini wameishia kuzidi, wamepata virusi, wamekunjwa, wamekufa mapema kabla siku zao. Wangapi tumeona ni wasomi wa dunia hii, lakini wanaweza kuvaa vibidi wakatembea uchi barabarani. Wengine ni madada poa, wako wanajiuza barabarani. Mimi nasema neno la msalaba, neno la msalaba ndo chanzo cha akili. Wokovu ndo chanzo cha akili, ndo chanzo cha kumpa mtu ufahamu mpya, ndo chanzo cha kuleta fikira mpya. Ndio maana katika Misali 1:7 neno la Mungu liko waziwazi, nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu kunaleta ufahamu, kunaleta uelewa, kunaleta akili nzuri. Elimu ya Mungu inabadilisha fikira. Sioni haya kwa Bwana, sioni haya kwake Yesu Kristo.